Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka muohwo wĩna rũgano rwa mwanya. Ũyũ nĩ Daniel Muthama. Daniel Muthama njera-inĩ ya Naivasha ndekĩrĩte nguo ta cia ohwo arĩa angĩ. Nĩkĩ hihi? Mavazi kama hii nafaa ambao ni ya blue inapeangwa naitwa trustee katika jela. Ni yule mtu ambao sasa ako karibu na askari. Na ile kazi anafanya kazi katikati ya askari na mfungwa. Na huyo ni mtu anakuangwa amereform. Anaonekana mwenendo yako ni mzuri na tabia yake ni mzuri, ndiye anapatiwa nguo kama hii. Mimi sasa nimepatiwa, wakati nimeingia hapa nikawa mimi nikatii kulingana na ile sheria za jela, na nikawa nimepewa section ya wafungwa walikuwa 750 walikuwa wamehukumiwa kifo. Na mimi nikaambiwa mimi ndiye ndasimamia watu. Hawa wafungwa walikuwa wamehukumiwa kifo. Asubuhi mimi nilikuwa kazi yangu ni kuhesabu wakiingia section na kuwapatia mashauri na kuwapatia matumaini kupitia neno la Mungu. Na kupitia hiyo kazi nimeona Mungu amefanya mambo mengi, kwa maana wengine waliingia jela wakiwa waharifu kama mimi. Lakini hiyo neno ambao nawapeanga kila siku imewapandisha sana. Rĩu ĩtĩkia Kanorege ũyũ mbere ya okĩte njera arĩ abithaa wa borithi haiya na njera rungu rwa maabithaa otake hau kabere. Nilikuwa koplo. Sasa mimi ni kuangaliwa naangaliwa. Mimi asubuhi nikiamuka na kujanga hapa ofisini, tunaomba na maaskari yetu yote ndiye jela ikuwe na amani. Nikitoka hapo narudi tena kule kwa block na kunywa uji, alafu naenda kuhumbiria watu section. Nikitoka hapo kuna watu wametoka Raja ambao wanaitwa Rumant, ambao watu wanakuwa wamechanganyikiwa. Sasa watu kama hao naenda nawapea matumaini na waelezea hii wasiangalie makosa walitenda, lakini waangalie ni sababu gani wamekuja mahali hapa. Gũkũ njera rungu rwa watho ndũrakĩona ũrĩa egũthũrimwo nĩ thigari cia njera agĩcoka wodi cia njera. Muthama aingĩrire njera mwaka wa 2006. Mimi hapa katika njera kazi yangu ni kuhubiri. Na wakati niliingia njera niliingia 06. Na nikawa katika wakati nilikuwa kule Raja, mambo ya Raja nilikuwa nimefanya yote. Kama ni pombe nimekunywa, kama ni bangi nimekunywa, lakini nashukuru Mungu ni kwa maana wakati nimeingia jela nilikuta wafungwa kama mimi ambao walikuwa wamefungwa, wengine wamefungwa maisha, wengine walikuwa wamehukumiwa kufa. Nami nikaingia nikiwa na kifungo kama hiyo ya kuhukumiwa kufa. Lakini maisha yangu ilibadilika hapa wakati nilipata ushuhuda ya mfungwa akasema wewe ni wa maisha, na hata mwingine amefungwa kodemu na anahubiri Yesu. Na nikachukua Yesu. Nilikuwa nimehukumiwa kifo na nikasukuma kifungo cha maisha hiyo cha kifo miaka 10. 2016 rais wetu ambao ni Uhuru, isipokuwa watu wanasemanga Uhuru hajafanya kitu, sisi kama wafungwa ametufanyia jambo mambo makubwa sana. Kwa maana kama upande ya kwangu mimi hiyo kifungo ya kifo kilikuwa kimeniuma sana. Nilikuwa na jamii, na wakati nimehukumiwa kifo sasa sikutuma tumaini zangu. Lakini wakati alitangaza rais wetu Uhuru ati 2016 akasema kwamba watu wote wamehukumiwa kifo, amewaachilia waende maisha, nilifurahika sana. Na kutoka mahali hapo miujiza ya Mungu ikatendeka. 2018 Mungu tena akashuka, nikarudi kotini. Nilikuwa sina appeal, nikakutana na Profesa Nguki ambao hiyo jaji alinifunga miaka 30, ambaye ndiye naisukuma saa hii, ambaye alisema nianzie kutoka wakati nilifungwa mpaka siku hiyo. Hihi nĩ ngero ĩrĩkũ watabanirie ĩgĩkũrehe njera? Mimi niliua, na katika kuwa si kwa mapenzi yangu, ilikuwa ni by accident. No, mimi nilikuwa askari na nikaenda kushika mtu, na kushika ile mtu nilimwambia asarende, na kwa maana nilikuwa na bunduki akakataa akainua mikono, kama hataka kuinua mikono akashika bunduki. Na katika ile kungangania, kwa maana bunduki ilikuwa tayari, hapo ndiye marehemu alikufia. Lakini hata jamii ya familia ya hiyo marehemu na niliwaomba msamaha sana, kwa maana hiyo mambo ilitendeka kimakosa. Na tena kitu ya pili hasira, na tena kitu ya tatu kule kwa kuwa askari anajikamba, anaona wako na nguvu, yani anaona asifanywa kitendo. Kwa hivyo hata kama kuna askari anasikiza Raja, ajue unaweza tendewa kitendo na Raja na uvumilie. Kwa maana hiyo kitu kama nilinyang'anywa na ningeenda kwangu nilale na niamuke kesho yake, ile roho nilikuwa naye saa hiyo singekuwa naye. Agathikwo kioho hinya wa gukorwo ari muthigari no guthira wathirire biu.
Unajua vitu zingine zinafanyika kwa kusudi la Mungu. Ndipo ukuje ukajua Mungu, kwa maana ile maisha nilikuwa na kara ya haikuweza kufanya singepata utukufu ya Mungu. Na Mungu anaweza kuwa ametumia hiyo njia nikuje jela, nikuje niokoe wengine kama walikuwa na tabia kama ile nilikuwa naye. Kwa maana sikuwa nimemcha Mungu. Nilikuwa nasikianga Mungu, na mimi katika akili yangu nilikuwa najuanga Mungu ni wa maskini. Kwa hivyo hata kule Rajaa kunaye watu wanajuanga Mungu ni wa maskini kama mimi. Lakini Mungu ni wa kila mtu. Polisi wako ndani, wameshikwa wengi na wameletwa tena, wengine hata wameletwa na robbery. Wengine tena wameletwa na mauaji. Lakini wamepandilika. Kwa maana wameingia mahali hapa na wakakubali Yesu. Nimewahubiria na wamekubali Yesu. Sasa wahubiri mambo ya polisi. Na ningeomba, kwa maana polisi pale wakati mtu amevaa kirauni anakuanga akijua yeye ndiye kila kitu. Na hiyo ni kiburi. Na ndipo unakuta ametenda kitendo kingine ni kwa ile nguvu ambayo wako naye. Lakini ningeomba wajuane na Mungu kuliko kuona hiyo nguvu ambao wako naye, kwa maana kunaye nguvu zaidi ya kuwa na bunduki. Leo no kwirira arerira. Maisha ya jela ni ngumu sana. Wakati wewe unafanya dhambi pale Rajaa ukisema ati ukuje jela, maisha ya jela ni ngumu sana. Kwa maana kila kitu yote ambao ulikuwa naye, uwezo ulikuwa naye yote inakuwa imekatika. Sasa unakuwa kila kitu yote iko under command. Wakati nilishikwa niliwacha watoto wangu walikuwa wachanga. Lakini walihangaika, hata wasichana wakaolewa, wengine wakiwa hawajafika kwa maana ya shida. Wengine wakaacha shule. Lakini nashukuru kwa maana kunaye wale Mungu amesimama nao. Niko na watoto sasa wamefika university, hata mwingine amemaliza form 4, last born. Lakini nashukuru Mungu ni kwa maana hata kama walipitia changamoto sana ya shida, kupitia hii maombi kubadilika, Mungu amenipigania sana kwa jamii yangu. Guko jera atwikira muhujia munene ma. Miaka ile nimepakisha, mimi nikitoka naenda kuhubiri. Kwa maana hiyo sasa ndiye ile karia niko naye mahala hapa. Kwa maana nimehubiria mpaka maaskari, hata ile watu wanashikwa kiingia mahala hapa wakiwa na stress, wengine wanapandrika na wanarudi kotini, wanaenda wanaachiliwa. Kama ni msamaha wanaenda wanaomba. Nimekutana na watu wengi sana ambao wamekuja hapa, wengine wameua kama vile nilikuwa nimefanya, wengine wamekosana na jamii yao, lakini nikikuja hapa nikiwapea mashauri, naona wengine wanapandrika, hata wakirudi kotini anaenda wanaachiliwa na wanaenda nyumbani. Jera andũ nĩ mahonokaga kĩama na magacenjia mĩthiĩre yao. Ũyũ nĩ Bishop Mwandime kuma oro gũkũ Naivasha. Muthama rĩrĩa akinyire jera nĩ acemanirie na Ngai na akĩhonoka. Ahonoka kĩambĩrĩria kũhunjia kũu jera. Na wĩra ũrĩa wothe Muthama akorotwo akĩheana wa ũngai kũndũ kũu, nĩ aronania piũ nĩ arirĩte mehia make na agatuĩka piũ mũrutani na akerirĩria ũrĩa angĩkorwo agĩthiĩ kũhunjia ũhoro ũyũ wa Ngai. Ingĩenda kuga no wega nĩ tondũ wa mbere kĩrĩa kĩamũrehire jera nĩ kũraga na oraganire. Ndeto icio no ikorwo cikĩrĩ nditũ hanini, tondũ rĩu ningĩ ndũngĩkĩruta mũndũ ũmwe ningĩ ũtuĩke nĩ ũgũkĩhunjia na ũgatuĩka mũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhunjia nĩ ngwenda kwaria hanini. Mũhunjia hingo ciothe akoragwo hana mũberethi. Mũberethi ũratwara maĩ. Mũberethi nĩ ũgeraga kũndũ kũmũ mũno, guo ndũnyuaga maĩ, no arĩa maraheo maĩ nĩ andũ angĩ. Koguo rĩu Muthama ekũrĩa jera, ahana mũberethi ũratwara maĩ makanyuo kũndũ kũngĩ, no we mwenyewe ndaramanyua nĩ tondũ nĩ mũhingĩrĩrie kũndũ kũu. Ingĩhoya rĩrĩa Muthama akaima kũndũ kũu, oke rĩu erire wega na igĩrwo moko nĩ mũbishop kana mũthĩnjĩri Ngai mwĩtĩrĩrie maguta, nĩgetha Muthama ũhoro wake ũrĩa araũheana rĩu ũkorwo wĩna maguta maingĩ ma ũngai. Maandiko yanatuambianga Paulo na Sila waliomba katika milango na ikafunguka. Na mimi nashukuru Mungu ni kwa maana si milango kama ile ambao ni physical. Milango kufunguka ni milango ni kama ya watu mioyo yao wanafungua mioyo yao. Kwa maana moyo wa mtu ndiye mlango, na ukifungua hiyo mlango ukifunguka, Kristo anaingia ndani yako na wewe unapandilika. Arauga rĩu kĩoneki gĩake kĩnene nĩ kũhunjia na ndangĩenda ũndũ ũngĩmũrehe jera ore. Singependa kurudi jela. Ni kama naweza rudi jela, nirudi jela nikuja kupeana kuleta msaada na tena kuhubiria watu. Lakini siwezi rudi jela mimi nikuje nimefanya makosa fulani. Kwa maana kila kitu yote nimejua dhambi ni ugonjwa. Na kwa maana mahali imenifikisha dhambi sikikiona mpaka naiondokea. Arauga jera nĩ mũtũrĩre wa ruo biũ. Sasa hii picha ya kuangaliwa iko shida sana, kwa maana hata marafiki wengi ambao ulikuwa naye wanakuondoka. Unabaki na ile jamii yako ambao ulikuwa
uoni kama ni jamii. Hiyo jamii yako ndiye inakusaidia mpaka siku ya leo. Hao marafiki ya raia wanafanya uingie katika hali mbaya, wanafanya utende mambo mabaya. Siku ile utaingia katika shida kama hii ndiko, hakuna rafiki hata mmoja atakaye kuja. Hiyo pesa unaona unaharibu kukunywa pombe, hiyo pesa unaharibu kukunywa malaya, siku ile kitaumana, hizo pesa utaona. Na ukiingia mahali kama hapa hakuna pesa, hapa unalilishwa, unakuwa wewe ni mtu kilema ambao wewe mwenyewe haujiwezi. Kila kitu yote, kama ni mavazi unapewa na serikali, kama ni chakula unapewa na serikali, kama ni kufanya kazi yote ni serikali. Kwa hivyo unakuwa umedunishwa, hakuna kitu unaweza jifanyia. Njĩtagwo Simon Kibe, na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya Arũme ya Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru.